Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, bunge la mwananchi Jakaranda, Prime Minister, Kenya and abroad. My friend, leo tunatembea Kenya. Tumeanza Nairobi. Na hii msafara haitaishia hapa Nairobi. Hii wiki nataka kutembea Nairobi kila kona. Next weekend, hii wiki inakuja, naenda Nyanza province. Nikishatoka Nyanza province, naenda nini? Eastern province. Nikitoka Eastern, naenda Western. Nikitoka huko, naenda nini? Rift Valley. Alafu naenda Mount Kenya. Nataka nitembee na huyu jumbe. Ukiwa kijana, uko kwa boma unaniangalia hapo. My friend, tumechoka na serikali ya watapeli. Watu wanakuja Kenya, wanadanganya, ati sisi ni bottom up. Ati sisi ni mahasla. Na mtu ni tajiri. Mtu ni tajiri kama mende. Na nadanganya ati ni hasla. Ati ni hasla nation. My friend, nimekuja kuambia wa Kenya na nataka kusimama na vijana. Mukitaka hasla real, chagweni hao vijana wawili. Babu Owino. Huyo ndio hasla number one. Hasla number two ni Ndindi Nyoro. Watu ambaye wazazi wao hawajajulikana walikuwa wanafanya kazi wapi, hawajajulikana walitoka wapi wakielekea wapi. Kwa hivyo sisi wa Kenya tumesema, mahasla hapa Kenya tunataka kusimama na Ndindi Nyoro na Babu Owino 2027. Na tumesema hivyo kwa sababu hatutaki sura yenye imekuwa kwa serikali. Ukiangalia track record ya Babu Owino, uangalie track record ya Ndindi Nyoro. Juzi nini imetoa hapa ya kwamba Ndindi Nyoro ndio mbunge number one mwenye amefanya kazi nini? Central province, Kenya mzima. Yeye ndiye alitolewa number one. Number two alikuwa ni Babu Owino. Kwa hivyo tunataka watu wa kazi watuongoze 2027. Na kama we unapinga uongozi ya Babu Owino na Ndindi Nyoro, my friend, nawaambia mapema, wewe toroka Kenya, tafute kandri yako. Tutakubeba kilazima, tukupeleka na Canada, mali miguna yuko. Hii Kenya imekuwa ya mchezo sana. Wakikuyu na Wajaluo, Wakenya wamekuwa kiamini ya kwamba kura inapigwa ya ukabila. Raundi tumeamua sisi kama vijana, tunataka kumaliza kura ya ukabila. Kura yenye lazima muende mpangane kwa kona fulani. Ati Wajaluo versus sijui Wakikuyu. Ati Wakalenjin versus Wakikuyu. Kalenjin versus Wajaluo. Hiyo siasa tunataka kumaliza. Babu Owino ni mtu ya kila mtu. Ndindi Nyoro ni kijana ya kila mtu. Akienda mahali, anasafu kama Mkenya. Babu Owino akienda mahali, anasafu kama Mkenya. Babu Owino ni mtu ambaye mama yake alikuwa anauza tu pombe pale Kisumu. Amesoma mpaka amefika mahali amefika. Masomo nimefanya babu afike pale. Kwa hivyo sisi tunasimama na Babu Owino na Ndindi Nyoro. Na Kenya, serikali inachukuliwa. Serikali ya Kenya unachukua. Kwa hivyo tumeanza kukampenia Babu Owino na Ndindi Nyoro. Na mimi nataka niambie wa Kenya, vile umekuja ndio tutakuhandle. Ukikuja vibaya utapigwa. Kwa sababu hiki tunataka Babu Owino chukue 2027. Ukikuja vibaya utapigwa. Ukikuja vizuri tutakuhandle venye umekuja. Angalia Mbakasi East. Babu Owino ametengeneza kila mahali ni lami. Kila mahali. Mtu akipata shida hata kwa nyumba fulani, hata kwa nyumba ya mabati, Babu Owino ashaingia ndani. Hao ndio viongozi ambao tunataka. Hatutaki viongozi ati sijui Rigathi Gachagua. Mtu mwenye amekuwa mbunge term 1, ana track record. Amekuwa DO. Kazi yake ni kuchapa vijana kupeleka jela. Mnachukua mnaweka deputy president. Sahi Wakikuyu wanabomolewa nyumba, angalia hii area. Ndindi Nyoro hawezi wasaidia. My friend, tumesimama hapa tukisema hivi. Hii tumeanza Tolbaga Nywele Sauce Foundation. Tunataka kutembea Kenya mzima. Tuki support Babu Owino na Ndindi Nyoro. Na my friend, nataka niwaambie, kama utaki uongozi ya Babu Owino na Ndindi Nyoro, tafadhali hama mapema. Hama Kenya, kwa sababu hiyo ndio uongozi ya 2027. Kwa hivyo kama utaki uongozi, wewe hama Kenya. Hautabembelezwa nayo. Utalazimishwa kuingia kwa serikali ya Babu Owino na Ndindi Nyoro 2027. Tumechoka na Wakenya wenye wamekuwa kwa serikali miaka yote.
Mtu kama Kalonzo Musyoka anasema anataka president. My friend, saa hii time imefika. Babu Wina anatembea juu ya gari, akitembea Kenya na anafanyia watu wa nini? Watu wa Embakasi kazi. Wewe saa hii umejificha kwa nyumba. Wakati itafika uingie kwa debe, utasema umeibiwa. Nini naibiwa na kuna kura umeitisha wa Kenya? Babu Wino ndio mtu ambaye amesimama juu ya gari na akaitisha kura. Ndidi Nyoro, uko na umaarufu ya kuchukua Central Province. Tunataka uunganishe Central Province, uunganishe wa Kenya wote. Babu Wino uunganishe Nyanza Province, na uunganishe Nairobi, na uunganishe wa Kenya wote. 2027, tunataka serikali ya mavijana. Angalia nini? Nini? Afrika, West Africa. Vijana tupu ndio kwa serikali. Vijana tupu. Ukikuja huku ndio unapata wazee wazee wanaongoza. Kandri yenye inaongozwa na wazee. Mtu mwenye amezeeka, amezeeka mpaka akili. Tunataka kandri yenye inaongozwa na kijana mdogo mwenye analala akifikiria kitu atafanyia Kenya kesho. Na huyo ndio tumeamua ni Babu Owino. My friend. Watu saa hii wanasema ati Raila Amolo Odinga kwa wapi? Raila Amolo Odinga tunajua anaenda AU. Na Raila Amolo Odinga kama anaenda AU, Raila Amolo Odinga ametuachia God the Son. Na ametuachia God the Holy Spirit. God the Son ametuachia Raila Junior. Huyo ndio God the Son, huyo ndio kijana Raila. Na akatuachia God the Holy Spirit, Babu Owino. Kwa hivyo hii Kenya, kama uwezi ungana na God the Holy Spirit, Babu Owino, my friend, wewe hama Kenya. Wewe si Mkenya, wewe ni Mbukusu, na Wabukusu ni Waganda. Tumesema sisi kama vijana wa Nairobi, mimi nataka kutembea kaunti zote za Kenya tukikampenia Babu Owino. Hata kama ni pesa zangu za mjengo nitakuwa natumia. Nitakuwa napanda gari naenda Murang'a, naenda kukampenia Ndindi Nyoro na Babu Owino. Nitakuwa napanda gari naenda Nyanza kukampenia Ndindi Nyoro na Babu Owino. Mimi nimesema sitaki pesa. Kwa sababu hii Kenya, saa hii unasupport ukiwa na pesa. Mimi nataka kusupport wenye wana pesa. Nataka Ndindi Nyoro kuwe president na Babu Owino. Wataelewana, mwenye atakuwa president na kuwe president. Mwenye atakuwa deputy ya kuwe deputy. Bora watu wawili wameshinda. Na hii Kenya, kama hujaona kama Babu Owino na Ndindi Nyoro watakuwa president 2027, basi wewe ni sololana kama Rigathi Gachagua. Kwa sababu hii ni kitu chaonekana wazi. Kama wewe hujaiona, wewe ni sololana. Na nyinyi pia wa Kikuyu, tunataka raundi hii muungane na sisi. Musiseme ati ni maombi, si uchawi ni maombi. Na mnadanganywa. Uhuru Kenyatta aliwaongelesha, hamkusikia. Lakini tunasema kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Kwa hivyo wa Kikuyu tuungane pamoja. Nitakuja Murang'a, nitakuja Kirinyaga, nitakuja kila mahali by next week. Sasa hivi natembea Nairobi nikiwa kampenia. Next week niko Mount Kenya. Nikikuja munikaribishe, tukae chini tupige story, tuone venye tutakuwa tunafanya nini? Tunatembea pamoja. Hii inaitwa Tolbaga Nywele Source Foundation. Kama uwezi jua kama Ndindi Nyoro na Babu Owino watakuwa president 2027. My friend, wewe panga virago zako, enda Uganda. Saidie Museveni. Kwa sababu wewe uwezi tusaidia. Sisi hapa Kenya tunaumia. Kila siku tunatengewa. Tumetenga. Tumetenga. Tunawajengia nyumba. Hiyo nyumba tujui pesa yako inakatwa, ujui nyumba unajengewa wapi. Mwalimu sahii ako Murang'a County. Anachukuliwa pesa. Anaambiwa tunakujengea nyumba. Aambiwi nyumba yako tunakujengea wapi. Nyumba ikiisha, utaenda kudai nyumba yako ni gani? Ilikuwa room namba ngapi? Na nyumba ni ghorofa imeenda juu. Utaitisha nyumba gani? Na hizi ndio kora zenye Moi alikuwa nayo kwa uongozi. Akajenga Nyayo Estate kwa hapa juu. Nyayo Estate alikuja akachukua ikakuwa yake. Hizi nyumba za William Samoei Ruto anajenga zitakuwa zake akishamaliza tamu yake. Sasa hii Ruto anasema amejengea wa Kenya nyumba. Sasa hii watu wanabomolewa nyumba hapa. Hao wenye wanabomolewa nyumba, mbona wasichukuliwe wapelekwe kwa hizo nyumba za Ruto? Kama ni za wa Kenya kweli. Wakikuu sasa hii wanaumia.
wanabomolewa nyumba, Wakikuyu wanalala nje. Rigathi Gachagua, yeye ako Mount Kenya, anamwaga pombe za wamama. Anasema pombe hakuna. Watu wa Mount Kenya wanategemea kwa Muguka. Muguka sasa imepigwa marufuku Mombasa. Gachagua hawezi ongea. Yeye anaongea one man, one vote, one shilling. Saindi anajua vitu zenye Raila alikuwa anasema ziko kwa BBI. Saindi anajua inafaa ipigiwe kura. Wakati Raila alikuwa anasema ndio hizo vitu zifeve wa Kikuyu kwa sababu wa Kikuyu wako na numbers. Na pia wako na kura. Alikuwa amekataa. Sasa hivi sasa ameanza kukubali. My friends, sisi tumewaambia wa Kenya. Raila Amolo Odinga anaenda AU. Ametuacha na God the Son and God the Holy Spirit. Wewe kama huwezi toshia kwa hii gari. Wewe hama Kenya. Na raundi hii, hakuna mtu mwenye Raila atashika mkono. Ati wewe sijui unasimama wapi unashukwa mkono hivi. Raundi hakuna. Raundi hii kuja convince Mkenya wa kawaida. Utamfanyia nini? Na serikali ya raundi hii, hatutaki watu wa TikTok. Hatuna kuchagua, unaenda kupiga TikTok nayo. Raundi Raila wakubeba mkono ya watu, Raila ameenda AU. Ukitaka kushike mkono, enda Ghana, mfuate mali yuko Ghana. Hakushike mkono. Raundi hatutaki michezo na serikali ya Kenya. Na sisi kama vijana, tutaanza kuandamana mapema. Before 2027 ifike. Tutaanza kuandamana. Kwa sababu, hii ni kitu inataka kusaidia wa Kenya wote. Mimi sasa ni kijana. Wakati nisipotengeneza hii serikali, mtoto wangu atapitia maisha gani? Kama Ruto na Gachagua ndio bado wako kiti. Siasa inataka kupiga saa hii. Ruto must go before 2027. Na president wenye wa Kenya wamechagua ni Babu Owino na Ndindi Nyoro. Period. Babu Owino na Ndindi Nyoro mkishaingia pale, mwanze kupanga serikali. Hiki kiti yenye nani anacheza nayo? Kithure Kindiki. Chukua pea Ole Damo Lekina. Hii Adan Duale. Chukua pea Simba Rati. Watu wenye tunataka kwa UDA. Tunataka watu wachache. Imani Chungwa, wewe bado ni kijana mdogo. Kuja hii side. Toka kwa wazee watakupaka uchafu. Hiyo serikali iko na uchafu mingi. Kwa hivyo hii tumesema ni Tolbaga Nywele Source Foundation. Tunataka kutembea Kenya. Hii group yangu tutakuwa tunatembea nayo Kenya. Tutakuwa tunatoa pesa zetu za mjengo, tunapanda gari tunaenda Murang'a kukampenia Ndindi Nyoro na Babu Owino. Kama wewe ni kijana hapa Kenya, unataka kuungana na sisi. My friend, piga hii namba. Namba yangu ndio hii. Piga hii namba tukuweke kwa grupu yetu ili tutembee pamoja. Hii inaitwa Tolbaga Nywele Source Foundation. Ni foundation yenye inaunganisha vijana wote ili tuungane tuongee lugha moja, tupeleke Babu Owino na Ndindi Nyoro president 2027. Ama ni hejo wenzangu? Munaonelea aje? Hiyo ni ukweli. Munataka uongozi ya wazee ama ya vijana wadogo? Vijana. Kwa hivyo tumesema Ndindi Nyoro na Babu Owino nini? Tosha. Tosha. Ndindi na Babu nini? Tosha. Ndindi na Babu power. Power. Ndindi na Babu power. Power. Ndindi na Babu power. Power. Ruto tawe. Tawe. Ruto na Gachagua tawe. Tawe. Tumesema hivi. Ruto kama unatusikia, tumechoka na wewe. Umetuambia ati mtu mwenye nyumba yake imebomolewa apaku vitu zake aende. Sisi pia tunakuambia serikali yako imetubo. Sanya vitu zako, pack and go. Hatukutaki. Ulitudanganya ati mama mboga. Mama mboga ni nani kama si bibi ya Musalia Mudavadi? Ukatudanganya mtu wa boda boda. Mtu wa boda boda ni nani kama si Wetangula? Hakuna mtu wa bodaboda mwenye kwa serikali ya William Samoei Ruto. Sisi tulikuwa tunafikiri tukipigia William Samoei Ruto, sisi ndio tutakuwa kwa serikali. Kumbe ilikuwa ni Gachagua. Kumbe ilikuwa ni nani? Wetangula. Wetangula ndio mama mboga. Sudi. Oscar Sudi ndio mtu wa pikipiki. Mwenye tulikuwa tunaambiwa. Sisi tumechoka na serikali ya wazee. Tunataka serikali ya vijana wadogo. Na ndio kwa maana tumejitoa nje. Tunasema Babu Owino na Ndindi Nyoro tosha. Tosha. Period. Sisi mambo ya kutuambia ati yo, ati sijui Rigathi Gachagua, sijui nani. My friend, enda upigio kura na watu wako. Na raundi, wenye watakupigia kura ni watu watatu. Bibi yako na kura yako na watoto wako. Hata vijana wako kuna moja hata kupigia.
Ashanipigia simu atapigia Babu Owino na Ndindi Nyoro. Kwa hivyo tumesema Kenya, hatutaki mchezo Kenya yetu. Sasa unapata Wakikuyu wamefinyiliwa kila mahali. Biashara zenye Wakikuyu walikuwa nafanya nini? Isilii. Sasa ukienda Isilii mahali Wakikuyu walikuwa naoni Isilii. Sasa hii unapata Horia ndio wa duka. Kikuyu wenye walikuwa wanakaa ndani ya duka. Kikuyu sasa hii wako nje ya duka kwa mlango ya duka na mask kwa carton. Wanauza dawa ya. Unaenda unanunua nini huko ndani? Ukikuja nje Mkikuyu anakuambia nunua mask. Ati tatu 5 bob. Mkikuyu sasa hii ana hook mwiko kwa ndoo. Na dawa ya mende. Sasa hii Kikuyu ana hook dawa ya mende. Kitu yenye Wakongo ndio walikuwa wanafanya. Sasa hii ati sasa hii unapata Kikuyu ni soja. Na sisi kitambo tulikuwa tunajua Kikuyu si soja. Mluya na Kisindi walikuwa soja. Mkikuyu hakuwa soja. Mkikuyu ulikuwa ukiona kwa soja. Maybe kuna kitu anaangalia anataka kuiba. Sasa Kikuyu ndio soja Kenya. Kikuyu wanaumia sana. Serikali nini biashara yenye Kikuyu walikuwa wanafanya ya kuhook vitu. Sasa Wakongo wamejaa Kenya, wamechukua hizo biashara zote. Sasa Kikuyu biashara yenye wabaki nayo ni ya kuhook dawa ya mende. Wameongea mpaka wamechoka. Sasa wamerekoda uja. Ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Hiyo ndio kazi Kikuyu wamebaki nayo Kenya. Sisi tunataka kusimama na Wakikuyu. Sisi tunataka kusimama na Wakikuyu. Ndindi Nyoro na Babu Owino 2027. Kama utaki hama Kenya. Asanteni. Ah, asante sana. Iko sawa.